happening. Lakini mimi shida yangu ni mbona unisupport? Why? Na kusupport. Niwe tu uone. You are threatening yourself. So, mtapata nini? Wewe ni mwanaambero huyo boma. Na lazima tuwakilishe kule mbele. Asante. Hii itakuwa poa. Okay, what's your name? Call me Waso. Hello, sir. Yes, sir. I'm Detective Bruce. Detective Michelle.